nimekubaliana na governor ya kwamba hapa Mombasa katika ile mpango yetu ya affordable housing, wale watu wote wanaoishi katika vitongoji duni, wale wanaishi katika slums, tuko na habari njema kwenu kwamba hapa Mombasa tutajenga nyumba 1,020 mpya, na kwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya county, hizo nyumba watu ambazo mnalipa, ambao mnalipa saa hizi shilingi 1,500, 1,600 kwa nyumba ya kukodesha kufikia 10,000, sasa tutajenga nyumba ambayo utalipa 1,500 mpaka 1,010, lakini baada ya miaka 15 miaka 20 hiyo nyumba itakuwa yako, hautakuwa tena unalipa rent, utakuwa unalipa mortgage, ndio nyumba ikue yako. Katika ile hali yetu ya kuwapa nafasi kila mmoja wetu, hasa wale wenye uwezo mdogo, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Pengine kabla sijarudi Mombasa, nitaanzisha rasmi maji ya mwache ambayo itaongeza maji hapa Mombasa County, na vile vile kule ni mpango tumekuwa tukisukuma kwa muda, na tutaanzisha rasmi ndani ya miaka miwili tutakuwa na maji ya kutosha katika mji wetu wa Mombasa. Nimesema jana ya kwamba kule Dongokundu ambayo ingekuwa special economic zone ya kutupatia nafasi za ajira karibu 1,050, ilikuwa imependekezwa iwe ikamilike mwaka wa 2027 2028. Nimesema hiyo mpango iletwe karibu iwe imekamilika by 2025, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wengi hapa Mombasa na pwani waweze kupata ajira katika sekta hiyo ya agro processing, value addition, na ile manufacturing itaendelea katika special economic zone zetu, mambo ya chai, mambo ya kahawa, avocado, na zile mazao zingine zote ambazo kwa sasa tunauza unprocessed, tuweze kuzifanyia processing hapa nyumbani, ili tuweze kukomboa nafasi za ajira na kukomboa dhamana kubwa ama value ya products ambazo tuna zikuza kama taifa hapa Kenya.